Sasa maafisa wa DCI wa kutoka kituo cha polisi cha Molo wamewatia mbaroni washukiwa wawili waliokuwa wakiwalaghai wafanya biashara wakijifanya ni maafisa wa kutoka kitengo cha kukagua ubora wa bidhaa. Kuna madai kuwa washukiwa hao walikuwa wakishirikiana na maafisa wa serikali kutoka eneo hilo. Jameson Ndongo ana maelezo zaidi. Maafisa wa DCI wa kutoka kituo hiki cha Molo wamewatia mbaroni washukiwa wawili ambao walikuwa wanajifanya wa kutoka kitengo cha kukagua ubora wa bidhaa. Cha kushangaza ni kuwa walaghai hao walikuwa wameungana na maafisa wa kutoka kituo hiki na wakawatia mbaroni zaidi ya wanabiashara 10 ambao walitishwa pesa na kisha wakaachiliwa bila ya kufikishwa mahakamani. Mnamo Jumatatu tarehe 14 kulikuja watu watatu, msichana mmoja na wanaume mmoja akiwa askari na mwingine akaniambia yeye ametoka kwa kitengo cha Consumer Protection Unit. Wakaniambia wanataka kusearch duka yangu. Nikawaambia ni sawa sababu walikuwa na kitambulisho. Wakati wa research walipata unga yenye ilikuwa imepitisha siku. Wakaniambia tubebe hizo unga tukuje nazo. Lakini tukiwa kwa njia wakaniambia ninaweka bond ya 50,000 ndio kesho yake tuende kotini. Nikawaambia sina, na wakati nilikosa walikuja wakanileta hapa ndani. Tulipofika huko waniuliza niko na nini. Nikauliza kuhusu nini, wakaniambia ukipelekwa kotini fine 50,000. Kwa hivyo kama uko na kitu kile ambacho uko nacho utoe. Na hawa ni wajamaa wale ambao walikuwa wamekuja na polisi, lakini hakuna askari aliuliza mambo ya pesa. Hawa jamaa nikaongea na mmoja wao wakachukua 20,000. Kwa hivyo ile kitu mimi nahitaji ni pesa zangu. Sisi kama wafanyabiashara tumekasirika sana, na wale watu wametukasirisha sana ni administration wetu, kwa sababu hao ndio wanastahili kutu guide, na hao ndio wanasimamia hao watu wenye ni hawaharifu. Hii police station ya Molo, tafadhali wajaribu kusaidia wafanyikazi juu tumesumbuliwa kabisa na hao watu wakora. Tulikuwa tunafikiria ni watu genuine, lakini wamegundulika kuwa ni wakora. Nikiripotia NTV mashinani kutoka eneo bunge la Molo. Jina langu ni Jameson Ndongo.